msichana wangu, nikamwambia akae vizuri na bwana yake, warudiane, wakae vile walikuwa zamani, hata kama ni mahali yale niliomba, wacha waende watulie kwanza, baadaye ni watakuja kunipatia. Mama kingi sahi, uko sawa kabisa. Sasa unajua kusaidika kulete, unaweza rudisha. Unajua kusaidika sahi, kusaidika sahi ni kuleta hiyo sindano sahi. Sikutoka hapa mpaka kwako sio mbali. Ni mbali kidogo. Ngali kama motorbike, naweza chukua motorbike. Tena hata leo iwe hivi jamani. Mimi niliamua mpaka nikamwambia msichana wangu, nikamwambia akae vizuri na bwana yake, warudiane, wakae vile walikuwa zamani, hata kama ni mahali yale niliomba, wacha waende watulie kwanza, baadaye ni watakuja kunipatia wakati wa mzee wake. Ndio utamueleza Mr. Ngeli, kuna jambo baba anataka kukuelezea. Usika hivi baba kuelezea. Kuna jambo ako nayo. Na mimi nitamsaidia. Hapa tu na baba yako. Sasa nilikuwa nimeeleza daktari. Wakati nilipoleta hayo madawa, nilimwambia atatengeneza mimi na mke wako. Kalipia tu kalipia. Na wewe uko. Sasa bila kijana yako ndiye alikuja. Tukaongea tukamalizana. Bila tulimalizana, mimi nikasema kwamba hata kama ni mahali yale nilikuwa nataka 1.5, sasa muende mtulie kwanza, mpate nafuu, na wewe urudi ng'ambo. Wakati utakaporudi kutoka ng'ambo, ninyi mtakaa chini niangalie ni nini mtakayenipatia. Kwa hivyo nilikuwa nimeelezea daktari, akakubali kututengeneza, na wewe pia alikutengeneza, hata ngawaje hukuwe karibu na mimi, lakini alikutengeneza. Alijua bila alifanya juu yeye ni daktari, na daktari hatuwezi kumlaumu kwa kazi yake. Mzee nikuulize, niulize, mbona sioni msichana wako na mchukuu wako hapa? Walitoka kidogo, lakini wako pamoja. Si nilisema uongojee mpaka Mr. Ngeli akuje ndio kila kitu kiwe sawa. Walitoka sasa, hata sijajua mahali wako. Ama wewe bado ndio umewaambia waende? Hapana. Hata mkipiga simu anaweza kuja juu yuko mbali, ako nyumbani. Na ukweli mimi uliona yale yote bila nilileta yale madawa, niliamua nikajisafisha mikono. Wakati niliposafisha mikono, siku siwezi rudi nyuma. Nimeomba kwa ishani yako unisaidie. Mr. Ngeli, ongea na papa, mkielewana mimi nitamsaidia. Naona jinsi ya kumsaidia. Tunasemaje mzee, si hata kitu iko. Si uende ulete hiyo sindano yenye anasema hiyo sindano, alafu atakutengeneza vizuri. Nimeomba nitengeneze, kesho nirudishe nilete hiyo sindano. Ya pili, mimi nilielezea kwamba unajua bila daktari ananitibu namna hii, wakati wangu imeisha. Anataka rudi. Na nitarudi Monday, nitaenda Nairobi airport. Nimeomba niende. So ni vizuri ungeenda saizi uichukue akutengeneze. Mimi niende mkiwa mmetengenezwa, msiseme mimi ndio nilifanya haya mambo. Nimeomba wanipe siku ya kesho tu. Alafu nitaleta hiyo sindano na mambo yote yatakuwa sawa. Okay, sawa, haina neno. Ukikubali, umesikia bila daktari ananiambia. Mimi nimeona hivi. Mzee mwenyewe aenda alete sindano, umtengeneze, wasiseme mimi nilikuja nikaharibu familia yake pamoja na yeye mwenyewe. So ni vizuri aenda ilete, umtengeneze vizuri, tumwache wakiwa salama. Itakuwa vizuri. Daktari, mimi nakuomba tu kama inawezekana. Sasa hivi, direct kama inawezekana.
Ninakuomba tu usaidie tu venye utaweza. Hata kama ya sindani iko huko. Yaani daktari, mimi nakuomba tu ajisaidie kama kuna kama. Ni vizuri nayo anasema ile poli pale. Anasema ni vizuri umtengeneze. Na mimi nimeona hivyo ni itakuwa sawa kabisa. Alafu hata ikiwa pale we nakuamini sasa. Nakuamini sana. Alafu ndio fanye nini? Mtengeneze tu vizuri akui. Sio ni jambo gumu sana. Ndio nafikiria nione pia tutafanya. Umeamua tu nitengeneze. Mtengeneze tu aina neno mtengeneze utikiwa pale. Okay mzee. Yes. Okay. Kitu iko? Yes. Nitakutengeneza. Asante. Na usikue wasasa. Barikiwe. So, kitu iko? Yes. Acha nini nilete kitu ya kutengeneza. Yes. Hata ingawa hiyo sindano iko mbali. Yes. Utajaribu. Utaona bila utaiani. Yeah. So, Mr. Preto. Acha kwa hii bagi yangu kuna vitu nafaa nilete. Tengeneza mzee. Tunamaliza sherehe ama tunatengeneza tu sasa hivi. Sawa. Wacha leo tutengeneze alafu ndio mambo zingine siendelee. Ile namna ambayo nimesimama huku Kisii Town utamalizia sasa hivi. Utamalizia sasa hivi na hiyo mbona tunaendelea hapa na Mr. Ongeri tumezunguka sana bali. Eh. Haya. Sawa, tutengeneze. Tutengeneze tu. Daktari naomba tu chukue. Mimi naenda kuchukua za kutengeneza. Oh. Director, leo kazi imekuwa mzito kuzunguka hapa na pale. Mhm. Ingekuwa mchezo. Kazi imekuwa ngumu sana. Kitu nikaa inataka kuniangusha. Angalia vizuri sikuangushe mzee. Daktari ameenda mbali kwa shida amechelewa. Kama labda ameenda kumalizia huko utajua. Ama pingine ameenda kwa pingine vitu zake alikuwa ameacha kwa gari. Sare amefika. Aje tuone itakuwa aje. Ina
Hii ndio ambayo ulikuwa unachinjia na mbuzi. Acha nishike. Sasa kwa kitu iko sawa. Nimalizane na wewe. Sasa mama, tingi sahi uko sawa kabisa. Mzee, hiyo sindano ya kesho uilete, nimalizie kitu fulani. Sasa hivi uko sawa kabisa. Nimesikia niko sawa. Sasa mnaweza ongea na kijana wako. Mwanzane, mimi nimesha kutengeneza, nimemaliza. Kesho utaleta hiyo sindano na mkaweza kuchinja mbuzi. So kila kitu iko sawa. Sasa kijanangu, nimerudi sawa. Ndio vizuri. Nimerudi sawa. Sasa zako sawa? Niko sawa kabisa. Nimekuwa sawa. Uko fiti kabisa? Niko sawa.